Kwa jina naitwa Mhandisi Motta R, ni meneja wa wakala wa barabara mkoani Kilimanjaro. Niko hapa kutoa taarifa ya utekelezaji wa miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Wakala wa barabara mkoa wa Kilimanjaro unasimamia mtandao wa barabara wenye kilomita 1098.8 ambao katika huo barabara kuu ni kilomita 292.8 na barabara za mkoa ni kilomita 106.1. Na katika mkoa wa Kilimanjaro barabara za lami ni kilomita 518 na barabara za changalawe ni kilomita 580. Miradi ambayo tunaitekeleza katika mkoa wa Kilimanjaro, ninaanza na barabara hii ya Bomang’ombe, Sanyajuu, Erelai mpaka Kamwanga ambayo ina urefu wa kilomita 96. Barabara hii utekelezaji wake umegawanyika katika sehemu tatu. Tunacho kipande cha Bomang’ombe Sanyajuu ambapo ndo hapa tuliposimama, tunaona utekelezaji unaendelea. Barabara hii kipande hiki kina kilomita 25. Na kazi kubwa tunayoifanya ni ukarabati wa barabara hii ambayo ilijengwa miaka ya 1990, lakini serikali ikaona umuhimu sasa wa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili iweze kufanya ukarabati. Kwa hiyo kazi zinaendelea. Lakini tunacho kipande kingine cha kuanzia Sanyajuu mpaka Erelai chenye urefu wa kilomita 30. Kipande hiki kilishajengwa katika awamu hii ya sita na tayari kimefunguliwa, wananchi wanaendelea kutumia barabara hii. Katika ufunguzi wa barabara hiyo mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan alifika kwenye ufunguzi wa barabara hii, na wananchi waliomba barabara hii kutokana na umuhimu wake aweze kumalizia ujenzi wa kipande kilichobaki ambacho ni cha changalawe kinachotokea Erelai kuelekea Kamwanga chenye urefu wa kilomita 40. Mheshimiwa Rais alisikia na alitoa ahadi kwamba kipande hiki kitajengwa. Kwa sasa tayari mapitio ya usanifu wa kina uliofanyika miaka ya nyuma umeshakamilika na mkandarasi amepatikana, kwa hiyo ujenzi utaanza mwaka huu wa fedha wa 23-24 ili kuweza kukamilisha barabara yote hii kwa kiwango cha lami. Barabara hii ni muhimu sana katika kukuza uchumi wananchi wa Kilimanjaro, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, kwa kuwa barabara hii ni barabara ambayo inauzunguka mlima Kilimanjaro, kwa maana ya kuanzia Bomang’ombe kwenda Sanyajuu, Erelai, Kamwanga, Tarakea, Rombo na kurudi Himo. Na katika barabara hii kuna maeneo matatu ambayo yana lango la kuingilia kuweza kupanda mlima wa Kilimanjaro, ambao ni nadhani tunafahamu mlima huu ni mmoja ya vivutio vya nchi yetu kwa watalii. Kwa hiyo barabara hii inapokuwa katika hali nzuri na inapokuwa imejengwa kiwango cha lami, maana yake ni kwamba tutapata watalii wengi zaidi na tutakuza uchumi. Kwa hiyo kwa miradi yote inayoendelea katika kipande hiki, kwa kweli tunaishukuru sana serikali, tunashukuru serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha, kwa kutupatia fedha ili tutekeleze mradi huu. Naomba sasa nimkaribishe msimamizi wa mradi huu ambaye ni mkuu wa kitengo cha matengenezo TANROADS Kilimanjaro aweze kuzungumzia utekelezaji wa mradi huu. Kwa majina anaitwa Mhandisi Benito Mzovela, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo ya barabara katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Mradi ambao unaendelea hapa ni wa ukarabati kwa kiwango cha lami wa kipande cha barabara kinachoanzia Bomang’ombe kwenda Sanyajuu, lakini jumla kipande hiki kinachofanywa kazi ni mita 1600 au kilomita 1 na mita 600. Mradi huu unatekelezwa na makandarasi wawili ambapo kila mkandarasi ana kipande cha mita 800. Kipande hiki cha kutoka Bomang’ombe hadi Sanyajuu kina jumla ya kilomita 25 na kilijengwa kwa kiwango cha lami miaka 1990. Lakini barabara hii ilikuwa ni finyu sana. Ilikuwa na jumla ya upana wa mita 7, ambapo mita 7 manake uelekeo mmoja ulikuwa na mita 3.5. 3.5 hizi zilikuwa zinatakiwa zitumike kwa magari, zitumike kwa bodaboda, zitumike kwa bajaji, lakini pia na waenda kwa miguu. Kwa hiyo upana huu ulikuwa ni mdogo sana, na hivyo
ilipelekea ajali nyingi kutokea kutokana na ufinyu wa barabara. Utekelezaji ambao unaendelea sasa unapelekea barabara hii kuwa na upana wa mita 9.5. Na hivyo kwa uelekeo mmoja tunakuwa na upana wa mita 4.75. Upana huu unakuwa ni toshelevu kwa maana ya kwamba magari yatapita hapo, bodaboda zitapita, bajaji zitapita, lakini pia hata waenda kwa miguu watapita kwa usalama kabisa. Kwa majina naitwa Mhandisi Poa Beri, natoka kampuni ya Rocktronic Limited ambayo ni kampuni ya wazawa, ndani tunaita Rocko Contractors. Sisi ndio watekelezaji wa huu mradi tunaoendelea nao sasa hivi wa kipande cha mita 800. Ambao nafikiri kama mnavyoona mpaka sasa hivi tuko katika layer ya roadbed, tunaendelea kukamilisha ili tuendelee na layer nyingine. Tunashukuru utekelezaji unaendelea vizuri, tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mwajiri wetu ambaye ni TANROADS. Na kipekee ni siwe mchoyo wa fadhila. Tunashukuru sana serikali hii imeweza kutuamini wakandarasi wazawa. Tumetekeleza miradi mingi, nafikiri mmejionea nyewe wenyewe mkipita kila kona, tumeaminika sana. Kwa kweli tunaomba tutoe shukrani zetu kwa rais wetu, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutuamini na kwa kutuendelea kutujali sisi wakandarasi wazawa. Kwa utekelezaji wa mradi huu, niseme nafikiri hata mheshimiwa diwani alipotangulia, wanufaika wengi, nikimaanisha tulio waajiri hapo wametoka katika maeneo haya. Kwa hiyo watu wengi wa hapo wamenufaika. Nafikiri ukiangalia skilled na unskilled labor wote ambao wanatekeleza mradi huu tumewatoa hapa, labda wengine ambao ni permanent employee, hao ndo wametoka kwenye ofisi yetu. Lakini huu mradi huu watu wengi wamenufaika ni watu hapa. Jina langu naitwa Juma Hussein Jani, ni diwani wa kata ya Sanyajuu ndani ya wilaya ya Siha. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Sanyajuu, kwanza kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi ambazo wameendelea kuzitekeleza ndani ya kata yangu na ndani ya wilaya yetu ya Siha. Nianzie hapa kwenye barabara. Barabara hii ya West Kilimanjaro ni barabara ambayo kwa kweli imekuwa na changamoto. Lakini nishukuru tulianzia kule West Kilimanjaro, hali ilikuwa ni mbaya sana. Lakini barabara ile ya kutoka West Kilimanjaro mpaka eneo moja tunaita mwisho wa lami ilitengenezwa. Na sasa nashukuru kwamba serikali imeona kuna umuhimu wa kuitengeneza hii barabara kuanzia pale mwisho wa lami kuja hivi. Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Sanyajuu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake, wataalamu, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamzungumzia meneja wa TANROADS. Ni mama mmoja msikivu ambaye ukimweleza jambo hakawii kuchukua hatua. Nimempima kwa mambo kama mawili hivi, nilivyomwambia tu akawasha gari akaja kuona. Hahitaji kusikia, anatamani kuona, na akiona kuna tatizo analiondoa. Mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea na utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, na barabara mojawapo ambayo tunaendelea na utekelezaji wa ujenzi kiwango cha lami ni barabara ya Same Kisiwani Mkomazi. Barabara hii ina urefu wa kilomita 98 na inapita kwenye mbuga ya wanyama ya Mkomazi. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana katika kuongeza pato la wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya wilaya ya Same, lakini pia kuongeza pato la taifa katika upande wa utalii. Lakini pia katika maeneo haya kuna shughuli zinazoendelea za biashara pamoja na kilimo cha mazao mbalimbali ya biashara, lakini pamoja na mazao ya chakula. Kwa hiyo ukiangalia barabara hii ni muhimu sana. Serikali ilitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.33 ili kuanza utekelezaji wa barabara hiyo kwa awamu. Na tulianza na ujenzi wa barabara kipande cha kutoka Maore hadi Ndungu ambacho kina urefu wa kilomita 5.2. Kwa sasa mkandarasi yuko site, mkandarasi Bomang’ombe, si ni JV, ni kampuni ya wazawa ambao kampuni mbili zimeungana ili kutekeleza kazi hiyo. Kazi hiyo inaendelea na sasa imefika zaidi ya 50% katika utekelezaji wake. Lakini serikali iliona kwamba haiwezi kuendelea na ujenzi wa barabara hii muhimu kwa awamu, na ilitoa maagizo kwamba tuendelee na ujenzi wa barabara yote kipande kilichobaki, kwa maana ya kwamba kilomita hizo 98 tukitoa kilomita 5.2. Kwa hiyo tunayo miradi miwili kule, mradi unaotokea Ndungu
hadi Mkomazi ambao una kilomita 36, lakini tunao mradi mwingine unatokea Same Kisiwani hadi Maore ambao wenyewe una kilomita 56.8. Serikali tayari imepitia wakala wa barabara TANROADS, imepata wakandarasi wawili kwa ajili ya kutekeleza kazi hiyo, na tutaanza kazi hiyo ya ujenzi wa barabara kwa mwaka huu wa fedha wa 23-24. Lakini pia tunayo barabara nyingine ya kutoka Holili kuelekea Tarakea ambayo ina urefu wa kilomita 52.8. Hii ni barabara ya ulinzi kwa sababu ni barabara ambayo inapita mpakani mwa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo serikali iliona muhimu kuhakikisha kwamba barabara hii pia inajengwa kwa kiwango cha lami kwa ajili ya kutumika kwenye masuala ya kiulinzi. Lakini pia barabara iliyoko kule ambayo inatumika mbadala ni barabara ambayo inapita milimani na ina kona nyingi. Kwa hiyo magari makubwa huwa yanafeli, lakini pia usalama wa yale maeneo sio mkubwa sana. Kwa hiyo serikali ilitoa fedha, tunaishukuru sana kutoa fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi ya kinifu na usanifu wa kina ambao kwa sasa umefika 95%. Tunaye mhandisi mshauri anayeitwa Luptan, anaendelea na kazi hiyo, na kazi ya upembuzi ya kinifu na usanifu wa kina imekamilika kwa 95% kama nilivyosema, na sasa hivi anaendelea na kazi ya kuhakikisha kwamba wale watu wote ambao wataathirika na mradi ule wanafanyiwa uthamini ili waweze kulipwa haki yao kabla hatujaendelea mbele zaidi na utekelezaji wa mradi huu. Hii ndio miradi miwili mikubwa ambayo inaendelea katika mkoa wa Kilimanjaro kwa maana ya ujenzi kwa kiwango cha lami, na wakandarasi wote wanaotekeleza miradi hii ni wakandarasi wazawa. Nadhani tunafahamu hii ni sera ya Wizara ya Ujenzi lakini na serikali kwa ujumla kwamba tuhakikishe kwamba kwenye kazi tunazozifanya tunawainua wakandarasi wazawa ili kuweza kupunguza sasa hela nyingi ya taifa hili kuelekea kwa yale makampuni ambayo ni ya kigeni. Kwa hiyo wakandarasi wote ni wazawa. Nadhani tunafahamu pia kwamba hawa wakandarasi wazawa wanapofika katika utekelezaji wa miradi wanaajiri watu wa maeneo hayo, ambayo pia inaongeza ajira na inainua kipato cha mtu mmoja mmoja katika maeneo hayo, lakini mwisho wa siku manake ni pato la taifa pia linaongezeka. Lakini katika mkoa wa Kilimanjaro pia kupitia TANROADS tunaendelea na maandalizi ya utekelezaji wa miradi mitatu ambayo baada ya kukamilisha maandalizi hayo tutaanza utekelezaji wa ujenzi na ukarabati wa barabara hizo. Barabara mojawapo ni barabara ya kutoka Arusha hadi Moshi, na kipande tunachokisimamia sisi ni kile cha kutoka Kia Junction mpaka Himo Holili chenye urefu wa kilomita 75. Barabara hii tayari ilikwisha kufanyiwa usanifu wa kina na serikali ikawa ikitafuta fedha kwa ajili ya ujenzi. Nadhani tunafahamu hii ni moja ya barabara zilizojengwa miaka ya zamani sana, miaka 1990, na zinahitaji sasa kufanyiwa ukarabati. Kwa hiyo serikali imeshafanya usanifu wa kina, lakini kwa sasa tunatafuta mhandisi mshauri, kwa kuwa usanifu wa kina ulifanyika muda kidogo, basi tunatafuta mhandisi mshauri ambaye atakuja kuhuisha ile design ya mwanzo iliyokuwepo ili iweze kujengwa kwa viwango vya sasa na kwa thamani ya sasa. Lakini pia kuangalia wale wanaoathirika na miradi wasiweze kulipwa kwa thamani ya wakati ule, basi thamini pia tumeweza kurudia. Na serikali imejipanga kuanza na ujenzi wa daraja la Kikafu. Nadhani kila mmoja anafahamu katika daraja lile la Kikafu ni sehemu hatarishi, ajali nyingi zinatokea pale. Kwa hiyo serikali imeona kwa kuanzia ianze na ujenzi wa daraja la Kikafu. Kwa mara baada ya mhandisi mshauri kukamilisha kazi ya kuhuisha ule usanifu wa kina, basi tutaanza ujenzi wa daraja la Kikafu. Lakini pia itaenda sambamba na ujenzi wa kilomita 8.4 za eneo la Moshi mjini. Kama tunavyofahamu, magari yameongezeka sana katika lile eneo la Moshi mjini, na serikali imejipanga sasa kuweza kujenga barabara ile kwa njia nne. Kwa hiyo tutakuwa na dual carriageway pale katika mji wa Moshi katika jitihada za serikali kupunguza foleni. Tunao mradi mwingine
Wahulili Tarakea, kama nilivyosema, tunazo kilomita 52. Serikali imejipanga kuanza na ujenzi wa kilomita 10 kwa mwaka huu wa fedha wa 23-24. Kwa kuwa nimeshaeleza kwamba usanifu umekamilika, basi utaratibu wa kupata mkandarasi utaanza mara moja ili tuweze kupata mkandarasi wa kujenga kipande hicho. Kwa kweli tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miradi ambayo imeleta katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, na tunategemea kuwa na miradi mingi katika mwaka huu wa 23-24 ambayo ikitekelezwa kwa pamoja itaweza kufanya usafirishaji ukawa rahisi, lakini pia ikakuza pato la taifa kupitia utalii, biashara pamoja na kilimo. Pia katika mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea na kazi za kuhakikisha kwamba tunapendezesha miji yetu. Tumeanza na kazi za uwekaji wa taa. Tayari serikali ilitupatia shilingi bilioni 2.18 ambazo tumezitumia kwa ajili ya uwekaji wa taa maeneo mbalimbali ya miji, lakini pia ubadilishaji wa alama za barabarani, kuhakikisha kwamba tumerudia kuweka zile ambazo zimegongwa, lakini pia kuziondoa zile zilizochakaa na kuweka alama nyingine. Katika upande wa taa tumeweka takribani taa 507 hadi kufikia Februari 2024. Na maeneo ambayo tumeweka taa kwa miaka hii mitatu ni eneo la barabara ya kuingia KIA, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro. Nadhani mnafahamu kuna ile access road ambayo ina kilomita 5, tumeweka taa yote. Pia tumeweka taa katika mji wa Moshi, lakini pia tumeweka taa katika mji wa Himo, Holili, Rombo, Mkuu. Tumeweka pia taa katika mji wa Tarakea. Kama ukitazama majina ninayoyataja kwa wanaofahamu, tumeconcentrate kwenye miji, lakini pia tumeenda kwenye ile miji ya mipakani. Kwa mfano Tarakea ni mpaka wa Tanzania na Kenya, Holili pia ni mpaka wa Tanzania na Kenya. Lakini hatukusahau miji mingine katika wilaya zetu zilizo katika mkoa wa Kilimanjaro, kama vile maeneo ya Same pamoja na maeneo ya Mwanga. Na hatutaishia hapo, upo mpango wa kuweka maeneo mengine ya miji. Kwa mfano tunategemea kuweka taa katika eneo la Hedaru, katika mji mdogo wa Hedaru. Tunategemea kuweka taa Bomang’ombe, Sanyajuu na maeneo mengine yatakayoonyesha uhitaji wa kuwa na taa. Kwa upande wa alama za barabarani, mkoa wa Kilimanjaro huko nyuma tumekuwa tukiweka taa za zege kwa kutumia zege, lakini taa hizo tulikuwa tunaweka alama za barabarani kwa kutumia zege, lakini alama hizo kwa kweli zilikuwa zimekwisha choka, na pia alama hizi ni hatarishi. Kitokea mtu amezigonga, basi na yeye mtumiaji wa barabara ataumia. Kwa hiyo tulianza mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaondoa alama zote za zege katika barabara kuu, na kazi hiyo tumeifanya. Na tumebadilisha takriban alama za barabarani zaidi ya 1,200 katika miaka hii mitatu. Kwa hiyo tunaendelea pia na zoezi hilo. Na tukitoa hizo alama za zege, tunaweka alama ambazo ni za plastiki, ambazo ni rafiki pia. Ikatokea mtu amepata ajali, basi gari au yeye hatadhurika sana. Kwa majina naitwa Matias Daniel Mbita, ndiye diwani wa kata ya Same mjini. Hapa ambapo tupo sasa hivi, katikati ya mji. Ya kwanza kabisa nipende kumshukuru sana mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza kwa uongozi wake bora na uliotukuka kwa kweli kwa Watanzania wote. Kama mnavyoona sasa hivi tunavyozungumza hapa, eneo hili ni barabara kuu ya Dar es Salaam Arusha, Dar es Salaam Arusha. Barabara hii kihistoria, tokea tumepata uhuru, haijawahi kuwaka taa kama mnavyoona sasa hivi hapa. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza na ninavyozungumza na nyie, mnajionea wenyewe mji umewaka, na taa hizi hata zinapowaka, hata uwezo wa watu kufikiria na kuona fursa unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa majina naitwa Amiri Mohamed Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Hai. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan katika wakati wake wa uongozi wa miaka mitatu kwa kutuamini sisi kumsaidia kazi katika wilaya ya Hai. Ndani ya wilaya ya Hai tunakwenda vizuri sana. Kila mmoja atakumbuka
kwa kipindi ambacho niko mimi sasa mwaka na miezi miwili, wakati wa mvua masika mto Biriri hapa unajaa maji. Safari ya Moshi Arusha ilisimama zaidi ya mara tatu kwa sababu ya maji yalijaa yakavuka daraja. Kwa kuondoa hiyo adha, na anajua Mheshimiwa Rais hii zone ya utalii, wakuwa wanakaa zaidi ya masaa matatu, masaa manne mpaka maji yapungue ndio tunaruhusu kupita. Mheshimiwa Rais akaelekeza kwa waziri anayehusika atenge fedha chini ya TANROADS milioni 990 kwa ajili ya kujenga daraja la Biriri. Kwa kweli huu ni ukombozi mkubwa. Daraja limejengwa vizuri. Tunawashukuru TANROADS mkoa kwa usimamizi mzuri na kutafuta kandarasi mzuri na usimamizi mzuri wa daraja. Sasa daraja ni la viwango kabisa. Na tunaamini kwa sababu zimenyesha mvua, haijatokea adha yoyote na wasafiri wanapita, katika kuhakikisha ustawi wa mawasiliano kwenye mkoa wetu, kwenye wilaya yetu unaimarika zaidi. Lakini ukizungumzia sekta ya ujenzi kwa upana wake, uchukuzi na ujenzi kwa upana wake, sisi wilaya Hai tunazo barabara zinazohudumiwa na TANROADS nyingi: Machame, barabara ya kwenda Machame Gates, barabara ya Masama na barabara zingine. TANROADS wamekuwa wakifanya kazi kubwa na kuhakikisha barabara hizi za lami wanaendelea kumaintain na zile ambazo zina changalawe zinapitika wakati wote. Naitwa Nasoro Mushi, ni mkazi wa eneo hili la Somalia, kando kando ya mto Biriri. Nipo kwa muda mrefu na nashukuru sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi kubwa anazozifanya, ambazo zote kwa asilimia kubwa zinakuwa ni za mafanikio makubwa na zinasaidia wananchi. Moja ya kazi hizo ni pamoja na hapa tulipo sasa hivi kwenye eneo hili la hapa wilayani Hai, kata ya Sanya Station, kwenye daraja la Biriri. Hili daraja kwa muda mrefu limekuwa likitusumbua sana, kwa miaka mingi limekuwa likisumbua, maji yanajaa, magari kwa wakati mwingine ya takriban yanakaa karibu masaa matatu manne yanasimama huku na huku. Kwa hiyo inakuwa limekuwa kero sana kwa muda mrefu, lakini kwa mwaka huu tunamshukuru sana mama kwa kutukimbilia na kuona umuhimu wa eneo hili la kwetu. Limetengenezwa daraja ambalo sasa hivi halina shida kabisa. Lakini pia upo mpango wa kujenga mizani ya kisasa katika mkoa wa Kilimanjaro. Nadhani kila mmoja anafahamu tuna mizani miwili, mzani wa Himo 1 pamoja na mzani wa Himo 2. Serikali kupitia mradi wake wa Arusha Arusha Himo Holili ilitafuta eneo la Mabungo na Uchira kwa ajili ya kuweza kujenga mzani wa kisasa. Kwa hiyo tunatarajia pia kuanza kufanya usanifu wa kina wa mzani wa Mabungo hapa katika mkoa wa Kilimanjaro. Katika barabara ya Mwembe Miamba Ndungu, kwa kweli barabara hii ilifunga, na ilifunga kwa sababu maeneo mengi tuta la barabara lilikatika wakati wa mvua. Kwa hiyo baada ya tuta la barabara kukatika, barabara ilibaki ni nyembamba na maeneo haya yakawa hayapitiki. Lakini pia kuna maeneo ambayo mawe yalianguka kutoka milimani kuja barabarani pamoja na matope. Kwa hiyo tulitumia fedha ambazo tulizipata kwa ajili ya emergency, na tukafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakata ngema, tunakata mlima na tuweze kuitanua barabara iweze kuwa kwenye viwango ambavyo magari yanaweza kupishana na watumiaji wa barabara wasiwe kwenye hatari wa kupata matatizo ya kudumbukia kwenye maeneo yaliyo katika. Lakini pia tulifanya kazi kubwa ya kupasua miamba, yale mawe makubwa yaliyoanguka katika barabara, tulifanya kazi ya kupasua hiyo miamba na kuiondoa barabarani ili barabara iweze kupitika. Hii ilikuwa ni pamoja na kuondoa matope na udongo ambao ulijaa barabarani. Kwa hiyo kwa sasa kazi hizo zimekamilika. Wakandarasi wapo site, lakini wanaendelea na kazi za matengenezo ya kawaida, lakini barabara hiyo yote ya kilomita 90 inapitika. Barabara nyingine ambayo ilipata changamoto ni barabara ya Lembeni Kilomeni Ndole. Barabara hii ni barabara yenye urefu wa kilomita 29, na yenyewe tulipata shida ya tuta la barabara kukatika baada ya mvua kunyesha, lakini pia mawe kuanguka barabara pamoja na udongo na mchanga na magogo.
Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafungua barabara hiyo kwa kutoa mawe, kutoa magogo pamoja na matope, lakini kukata ngema ili sasa tuweze kupanua barabara, wananchi wa maeneo yale waweze kupita kwa usalama zaidi. Kwa fedha zote tulizozipata kwa ajili ya emergency tulizitumia katika haya maeneo, na kazi za emergency zimekamilika, na barabara zote hizi ambazo nimezitaja ambazo ziliathirika na mvua za El Nino sasa zinapitika. Wakandarasi wapo, lakini wanaendelea na kazi za matengenezo ya kawaida ya kila mwaka. Nichukue nafasi hii sasa kutoa shukurani. Sisi kama TANROADS mkoa wa Kilimanjaro, mimi kama regional manager wa TANROADS Kilimanjaro pamoja na wafanyakazi wote wa TANROADS Kilimanjaro, tunaishukuru sana serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa sababu iliweza kutuwezesha. Kama nilivyosema, tulipata fedha ya kutosha ya kufanya maandalizi kabla ya mvua za El Nino, za kujenga madaraja. Nimeeleza tumejenga madaraja matatu kabla ya mvua za El Nino. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuweza kutuwezesha. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kuishukuru Wizara ya Ujenzi ambayo inaongozwa na Waziri Innocent, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kwa kuwa pamoja nasi pamoja na kutupa miongozo ya utekelezaji wa majukumu yetu kama wakala wa barabara. Lakini pia nimshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Besta, ambaye naye amekuwa akitusimamia katika utekelezaji wa kazi zetu za kila siku kama wakala wa barabara. Naye ametupa msaada mkubwa, basi naye tunamshukuru. Lakini pia nishukuru uongozi wa mkoa kwa kutoa ushirikiano mkubwa pale tunapopata changamoto, lakini na katika utekelezaji wa majukumu yetu. Namshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu pamoja na wakuu wa wilaya wote, namshukuru Rasi. Lakini pia tunashukuru wabunge wa majimbo mbalimbali, kwa sababu nao wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa na kutupa taarifa ambazo wanazipokea kutoka kwa wananchi, ili sasa sisi tuweze kwenda kusolve yale matatizo, kutafuta solution ya yale matatizo yanayotokea katika barabara kwenye maeneo mbalimbali. Lakini pia ni washukuru waheshimiwa madiwani wa maeneo mbalimbali hawa, pamoja na wananchi wa maeneo haya, wananchi kwa ujumla mkoa wa Kilimanjaro, wamekuwa wakitupigia simu kwa uharaka zaidi kunapotokea tatizo. Kwa hiyo na wenyewe tunawashukuru sana kwa ajili ya ushirikiano ambao wametupa katika utekelezaji wa kazi zetu za kila siku. Kwa majina ni Grayson Kiondo Fue, diwani wa kata ya Miamba. Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ameleta fedha nyingi za maendeleo kwenye kata ya Miamba, lakini hususa kwenye swala la barabara, ambayo kwa kipindi kirefu barabara ilikuwa ipitiki, ikafunguliwa na TANROADS, lakini baadaye ikatokea mafuriko makubwa ambayo ilifanya kata ya Miamba kuwa kwenye kisiwa. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa haraka chini ya meneja ya TANROADS mkoa, na tatizo hilo likatatuliwa ndani ya siku mbili, barabara kawa zinapitika. Wito wangu ni kwamba Mama Samia ametufaa zaidi na zaidi na zaidi. Sina lugha inayotosheleza kuonyesha ni jinsi gani wanamiamba wanamkubali kwa ajili ya kutatua changamoto zao kwa wananchi kwa ujumla na wafanyabiashara kwa ujumla. Nitakuwa sijatenda haki na dhambi kubwa sana nisipo mshukuru meneja wa TANROADS mkoa. Kiukweli meneja wa TANROADS mkoa ni msikivu. Na nakumbuka nilipopata mafuriko saa 12, nilipozunguka na kuona mafuriko, nilimpigia meneja wa TANROADS mkoa baada ya saa moja, lisali moja vifaa vikawa vimefika site. Hivyo ni lazima nimpongeze kwamba Mheshimiwa Rais ameweka mtu sahihi kwenye eneo sahihi. TANROADS mkoa naishukuru, imetatua changamoto kwa asilimia kubwa.